Hao watu walikuja kwangu asubuhi saa mbili, nikafungua mlango, unabunduki hapa? Na mimi nikasema hata mimi mwenyewe sina bunduki. Mimi mwenyewe, ule askari ambaye alikuwa ananilinda ndiye alikuwa na bunduki. Mimi bunduki nifanyie nini? Swali la pili, biashara gani wewe unafanya na Raila Amolo Odinga? Na mimi nilisema sifanye biashara na Raila, tunafanya siasa. Hiyo kama siasa tunafanya, biashara hatufanyi. Si ndio? Ile ndio ilikuwa swali la pili. Na la tatu wakaniuliza uko na pesa ngapi kwa hii nyumba. Nikawaambia niko na milioni mbili. Nilikuwa naenda kulipia mtoto wangu ako hapa, anaenda Ulaya, anasoma kule Amerika, nilikuwa naenda kununua dollars. Na wakaangalia nyumba yote, na kumbe pia walikuwa wamekuja paka ukubuteli. Na wakachukua simu zote hata za watoto wangu. Hizo simu ndio mimi silinifanya kwenda kule integrity center, kwa sababu watoto walikuwa wanalia wanataka simu zao. Wakasema wameandika chini zile simu wamechukua, sasa hawezi kurudisha paka niende niongee na mkubwa wao. Ndio mimi nikaenda kule integrity center kufuatilia simu za watoto, na nilingojea mpaka wakanipa hizo simu za watoto, nikaenda nazo. Na nilipoingia hapo, vyombo vya habari vikasema Oparanya amefanya nini? Sikushikwa. Nataka niseme ukweli. Kukaa kule nilikaa hapo, nilikuwa nangojea nini? Simu. Nikumbe walikuwa wamechukua simu ya mama pia, mama Priscilla. So tulikuwa hapo, yeye ako rumu ingine, na mimi niko rumu ingine, nisijui ako hapo. Na pia walikuwa wamechukua simu yake, na yeye pia alikuwa anafuata simu yake. Nikawaambia mkitaka mnioji, mnipe yale maswali mnataka mnioji, na pia mimi nijipange. Na mkilete hayo ambayo mnataka mnioji, mimi nitaangalia, nikiwa tayari nitamwambia nitakuja fulani. Na wakasema wataplani niende huko wiki ya pili ya Septemba. Sasa hiyo ndio sisi tunangojea. Hapo ndio tulikuwa. Mambo mengi ilitokea kwa gazeti. Nikumbe hii ilikuwa mpango ya hao watu. Na mimi acha nimwambie, surudi nyuma. Mjue hivyo. Hata Mandela alifungwa miaka 27 na alirudi kuwa president wa South Africa. Wanishike mara 100 mpaka 2027 tuwe nao hao wa jamaa. Na hiyo sasa ndio inawatisha. Wanajua Raila Amolo Odinga pangine hata simama kura. Na ule akona nafasi ya kusimama ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na Kalonzo Musyoka. Sasa hiyo ndio kuandamwa vile tunakuwa kuandamwa sahihi.